Mipango ni mizuri tu, tunaenda kwa ajili ya kushiriki na kupata mafanikio pamoja na kuchukua kombe la hilo la Mapinduzi. Pamoja na kuchukua kombe la Mapinduzi. Dhamira ipo Kabisa. Kikosi kinataraji kwenda na nyota kadhaa ambao mnataraji kuwasajili. Ndio maana sio nyota kadhaa, wote ambao hawapo kwenye timu zao za taifa wote watakwenda Zanzibar. Wote watakwenda Zanzibar. Na wote ambao wapo hapa Dar es Salaam ambao hawapo kwenye timu zao za taifa wote wataenda Zanzibar. Na wale ambao mnataraji kuwasajili wote watakwenda huko. Wote watakwenda Zanzibar. Hadi mchezaji ambaye Damaro pia amemsajili juzi tayari naye ni miongoni mwa wale ambao wapo. Yaani kama unaona mchezaji tumemsajili basi atakuwepo kwenye msafara wa kwenda Zanzibar. Mashindano ya Mapinduzi sasa ni mashindano makubwa bwana. Ni mashindano makubwa, kwa hiyo lazima tupeleke timu ambayo imekamilika. Lakini tayari kuna vigogo washaelekea huko Zanzibar. Simba washaelekea huko, Singida wanafanya vizuri. Young Africans kwenu mna nini cha kujitambia zaidi kwenye haya mashindano? Mimi nafikiri tuzungumze habari ya Yanga. Hao ambao wametangulia wewe watafuta kwa wakati wao uzungumze nao. Mimi ninachokueleza kuhusu Yanga kwamba sisi kwa wachezaji ambao tumewasajili na wachezaji wote ambao hawapo kwenye timu zao za taifa watakwenda kwenye mashindano haya. Na kwenye dirisha dogo mmelenga kusajili wachezaji wangapi? Sisi tunasajili kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Ndio. Kwa hiyo kila ambaye tutamsajili tutatoa taarifa zake. Ripoti ya mwalimu inasemaje? Sasa hiyo ni siri yetu sisi bwana. Wewe subiri tu. Ukishaona mchezaji kasajiliwa ujue kwamba ni pendekezo la mwalimu. Mara baada ya kumsajili Damaro kuna arifiwa kwamba Chake pia ni miongoni mwa wale ambao wanafuata Young Africans. Mbona una haraka ndugu yangu? Wewe subiri. Nataka nifahamu kama kuna mchezaji Yanga anamsajili tutatoa taarifa. Kama kuna mchezaji yote tunasajili tutatoa taarifa. Sisi tuna plan, yani tuna sehemu yetu ya kutoa kile ambacho tunakifanya ndani ya klabu yetu. Kuna taarifa pia wachezaji wale ambao wametaraji kuwapeleka kwa mkopo Singida wameweka ngumu kwamba hawataki kwenda huko. Kama vipi mvunje mkataba? Nani alikwambia hiyo habari bwana? Kuna taarifa iko hivyo kwamba mchezaji Dumbia. Hebu nieleze nani kakwambia hiyo habari? Mara nyingi Tanzania ama Bongo lisemwalo lipo kama halipo laja. Basi wewe subiri likija ndo uliseme, lakini kama alijaja wewe unahisi tu tetesi bado alijawa. Kwa hiyo hawa wachezaji wataelekea Singida kwa mkopo na wamekubali, wameridhia. Kama kuna chochote kitu tutatoa taarifa katika sehemu zetu za klabu ambazo zinatakikana na wewe utaipata hiyo taarifa. Inasemekana kwamba wametia ngumu kabisa kwamba hawataki kwenda kwa mkopo, kama vipi mvunje mkataba. Sasa wewe umepata wapi? Ndo nakuuliza. Nipe basi na mimi nifuate hiyo habari wewe ambao umeipata, au nimuulize huyo ambaye akakupa. Bila shaka unaifahamu, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Yaani ningekuwa naifahamu singekwambia, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo kwenye hilo hakuna longolongo wala hakuna chokochoko. Hakuna shida. Kama mchezaji kakataa. Sasa kuna shida gani? Mimi ningekuwa naifahamu ningekwambia ni kweli. Lakini mimi habari sina, wewe ndio unaniambia. Na kama atakataa mko radhi kuvunja mkataba kumlipa stahiki zake? Hapana, unajua kwenye hao wachezaji kuna namna za kuzungumza nao, kuna namna za kukubaliana, kuna namna za kufanya. Unajua mchezaji anakuwa kama familia ndani ya klabu. Ndio. Kwa lazima muelekezane ili mpate mwafaka. Ndio maana yake. Huwezi kuchukua mchezaji alafu ukashindwa kuzungumza naye, ukashindwa kuafikiana. Lazima muafikiane katika baadhi ya vitu. Lakini mwenyekiti wa kamati ya mashindano Rogers Gumbo, kwa hiki ambacho kinaendelea, wachezaji takribani 4 ambao kuna taarifa za kwenda kwa mkopo, tuzungumze kwamba usajili umefeli kwenye usajili wa dirisha kuu. Mimi sijui kama umefeli. Mimi naona wachezaji wote wako sawa. Kumpeleka mchezaji kwa mkopo sio kwamba amefeli kwenye klabu. Inawezekana kwamba unampeleka kule ili akapate time kubwa ya kucheza. Okay. Yaani kupata time kubwa kucheza kutoka, kwa sababu kwenye kikosi chenu na nafasi ni ndogo. Labda kucheza michezo mingi. Sasa labda akienda sehemu nyingine anaweza akacheza michezo mingi ikamsaidia yeye kwenye career yake. Okay. Sawa. Lipi neno lako kwa mashabiki wa Young Africans?
Tunaenda Zanzibar kushiriki mashindano ya Mapinduzi ambayo ni mashindano makubwa sana katika huu mwezi wa Januari. Kwa hiyo tunaomba support yao, tunaomba ushirikiano wao, tunaomba sala zao, tunaomba dua zao, wawe karibu na klabu yao. Lakini la mwisho nimesikia bwana Okello anakuja, Alan Okello kutoka Uganda. Sasa sio umesikia? Basi kama umesikia wewe liache hivyo. Okello ni hatari yule jamaa. Umejuaje kama ni hatari? Anaonekana vizuri kwenye mechi ambazo amecheza. Basi. Kijana mdogo lakini ana uwezo pia kucheza vizuri. Sawa. Haina neno. Ndio yule alokosa penalty siku ya ndio yeye. Alikosa penalty. Ndio yule. Basi tunashukuru bwana. Vipi unamuonaje wewe? Mzuri. Ni mzuri. Anafaa kuchezea Young Africans. Sio Yanga tu, hata timu yote anafaa kuchezea. Na mko tayari kumchukua? Hapana. Sisi tukiwa tayari tutatoa taarifa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.